Mnamo tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka wa 2017, kisa cha wizi wa milioni 50 kilituacha vinywa wazi. Wezi hawa walichimba shimo kwa muda wa miezi 6 na kutokea ndani ya benki kama mimea. Na basi ungana na mmoja ambaye alishuhudia kisa hichi kwa miezi 6. Shuhuda huyu ameomba afichwe kwa kuhofia usalama wa maisha yake. Sasa mimi naitanga Paulo ama mabaguria ama wabudia. Sasa mimi nauzanga mayai kwa bank hapo hivyo nje ya benki. Sasa hao wezi unasikia waliba 50 million, mimi nawajua, mimi nimewaona. Juu sasa kenye imehappen pale, juu sasa mimi nauzanga mayai hapo hivyo kando na bank. Kumbe hao watu walichimba shimo kutoka hii upande wakakuja hii upande ya bank. Na mimi sasa nimekuwa pale lakini nimeuma. Hao watu mimi nimekuwa nikiona wamekuwa kinunua mayai pale. Na mimi nashangaa watu wanakuja na suti, lakini ile mayai wanakula na ile jasho yao, nasikia jasho ni ya watu ya mjengo. Lakini ukiangalia watu wanatoka bookshop. Kumbe watu wamekuwa kichimba shimo chini yetu, wanaenda kuiba hii side nyingine ya bank. Lakini sasa sisi tukua pale, mimi nauza mayai, tumekuwa tukua pale na irogo akiwa hapo kwa butchery, tunasikia kudu kada. Na huku chini tunakaa kudu kada. Hai. Mimi na irogo mimi nasikia kama kuna watu wana huku chini. Hai. Irogo anaanza kuniambia pengine ni kizungu. Sasa hata nilikuwa nafikiria ni watu wako jahanamu. Lakini hata kile nilishugua, kuna wakati mimi uchomokanga hii unaenda hapo nini, nikirudi napata mayai venye nilikuwa nimezieka zina hivyo hivi, napata zimegeuka. Tusabusa kwenye nilikuwa nimekelea napata tumegeuka. Paka nauliza irogo, kwani unanigeuzia hizi vitu na sijakwambia pande jaiva? Kumbe ni ile kuduka na nini wamekuwa, yani hata ni kama wananisaidia kutayarisha ile mayai. Lakini sasa Kenya hawezi wamenikasirisha ni kwamba mimi ndio nimewalisha miezi 6. Mana maani mukathi na 50 million maani kwanza waliba sade, na wanajua sade huwa sifugui. Mimi ile kitu nashukuru kwa hiyo wizi ya 50 million ni kuona hiyo banki ilituokolea sana. Ndio wezi wangechimba hivyo chini watokee hapa juu yangu kwa mayai alafu wanikulie mayai. Hata ndio tuko naulizana sasa Mande na Irogo, tunauliza juu unajua Irogo ako na butchery hapo hivyo. Hata wangekosea banki ni wapi watokee kwake alafu wakunywe supu ili anachanga ya weekend. Ama wajikatie nyama. Na nilikuwa naona wale watu wakikuja kununua mayai. Wakishanunua mayai nikiwaambia niwagongee, wanataka kujigongea. Alafu wakijigongea nikiangalia zile vidole zao, hata kama wako na suti, naona tu michaga michaga. Nashangaa, ai, kwani hizi vitabu za siku hizi, kwani si zile tulisoma? Lakini hawezi wamefanya vibaya, wamefanya vibaya bana. Sasa hivyo, unajua hata wangetoka Mande at least waache, hata wamenibaia hata mayai za milioni 2. Juu pale stock nimeweka, stock pale siwezi kosa ya... Nakuwa na stock kama ya 300.